simple. Ambayo kuna key yetu ni F sharp. Na major scale F sharp. Sasa wimbo ni ile hakuna kama wewe ambao unaweza ku approach kwa njia tofauti tofauti. Sasa mimi nifanya hakuna kama ambao nilianzia kwenye 1 hakuna kama 4 alafu 6 hakuna kama. Sasa yani ni progression za kawaida, lakini kinachomata sana ni issue ya voicing, jinsi matamshi yako unavyopiga. Kwa hii nika ni 3 sa ambao 3 1 2 5 1, yeah. Ukaongeza ikawa ni dominant, ambayo itakuwa ni dominant, ni alto dominant kwenye key ya B flat. Kwa hiyo inakuwa ni B flat alto dominant, kwa noti zake inakuwa ni 3 kwa sababu tuko kwenye key F sharp, ni 3 flat 6 au sharp 5 afu 2 5 1. Actually ni diminished, lakini kuna zile drop 2 voicing kwamba kwamba kodi nzima iko. Sasa nime drop E2 F sharp, kuna C sharp, kuna E, kuna G na kuna B flat. Kwa tume drop G, tume leta hapa, ni the same na hii hapa, tume drop hii hapa. Kwa huku hatuipigi, tunaipiga kwa mkono wa kushoto, ni vile vile tunapopiga E flat. Seven, inakuwa ni 7 over 5 mboni ni C sharp major, inakuwa ni 6 over B major. Kwa ni kama tunafunga, anaweza ukapiga B flat over D huku, yeah, ile chorus hakuna mwingine. Hizi ni alto dominant ya key C sharp, kwa noti ni 5 7, kuna flat 2 ambayo ni G, alafu kuna 4 ambayo ni B plus 6 plus 7 ambao ni D E G alafu tena na B. Au ambao zao hizi ni triads. Hii ni A flat major. Hii ni C sharp major 6, B major, C sharp major. Hii inakuwa ni nani, tukaita pia hata C sharp major 6 as 4. Ukaimaliza hata kwa hivyo, lakini that's all. Nafikiri itakuwa imekaa pia vizuri kwa sababu tuna voicing mbalimbali. Mara nyingi hizi alto dominant zinatumika pia kwenye jazz, kwa unaweza ukawa na mix na kwenye gospel.